Asante. Nilimuita Mheshimiwa Festo Richard Sanga, ajiandae Mheshimiwa Sasisha Mafue na Mheshimiwa Esther Amos Bulaya. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia kwenye mpango wa serikali. Nitakuwa na mambo machache ya kuzungumza. La kwanza niipongeze serikali na kwa mpango wao mzuri, na hususan mwalimu wangu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Kitila kwa uwasilishaji mzuri wa mpango pamoja na waziri wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina mambo machache ya kuzungumza. La kwanza naotaka kuzungumza ni kushauri. Kwanza kushauri kwenye utekelezaji wa mpango. Tunapokwenda kutekeleza mpango huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni vyema tukaangalia wapi ambapo tumekwama. Moja kati ya maoni ya kamati wanazungumzia kwenye utekelezaji wa mpango ni kwamba kuna mambo mengi hayajamalizika na tunaenda kuanzisha mambo mengine. Hii ni hoja kubwa sana kwenye kamati wameizungumza. Na hii inaendana na kwamba kukosekana kwa kitengo cha tathmini, monitoring and evaluation, ndicho kinacholeta haya ambayo yanaonekana tunaanzisha mambo mengi katika taifa na mengine hayajakamilika, kiasi kwamba wananchi wanakuwa hawaoni tija wa utekelezaji wa mpango husika. Kwa hiyo ni shauri Mheshimiwa Waziri na ni shauri kwa serikali, cha kwanza ni kufanya tathmini, ni miradi ipi imekamilika na miradi ipi bado haijakamilika. For instance, kwenye miradi ya barabara, kila mbunge akisimama hapa ndani anazungumza kwamba tumefanya sherehe kwenye kusaini mikataba, lakini barabara hizi hazijatekelezwa na hazijaanza kujengwa. Ukienda kwenye miradi ya maji, ukienda kwenye miradi mingine mbalimbali. Sasa ni vema serikali ikafanya tathmini ya miradi yote ambayo haijakamilika, tukamilishe ili tulete tija kwa wananchi, waone kwamba serikali imefanya kazi. Kuwa na viporo vingi vinatusababishia serikali iwe na mzigo mkubwa tunapoenda kuanzisha na miradi mingine. Kwa mfano, kipindi hiki ambacho Mheshimiwa Rais amejikita kwenye kuongeza ajira, tafsiri yake wage bill inaenda kuongezeka. Mkienda kuanzisha pia miradi mingine, mnakuwa na mzigo mkubwa sana wa kutafuta fedha, kiasi kwamba hii mingine inaenda kukwama. Kwa hiyo ni shauri kwenye utekelezaji wa mipango tufanye tathmini ya hii miradi ya kimkakati, ambapo tumeona kabisa kwamba serikali inaenda kujikita kwenye sekta ya uzalishaji. Hatuwezi kwenda kwenye uzalishaji kama barabara hazijakamilika, hatuwezi kwenda kwenye uzalishaji kama miradi ya maji kwenye umwagiliaji haijakamilika, hatuwezi kwenda kwenye uzalishaji kama sekta afya na huduma bora kwa wananchi haijafanyika kukamilika. Kwa hiyo ni lazima kitengo cha tathmini na ufuatiliaji kiwekewe mkazo na kitungiwe sheria kiwepo. Nia ya Mheshimiwa Rais ya kuanzisha Wizara ya Mipango ilikuwa ni kuona haya mambo yanaenda kufanikiwa. Sasa haiwezekani tukawa na Wizara ya Mipango na bado kwamba kwenye utekelezaji wa mpango tunakwama kwa sababu hamna tathmini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri ni muhimu tuwe na hicho kitengo cha tathmini na ufuatiliaji ili kuangalia jinsi gani miradi yetu inaenda kutekelezwa. Ukiangalia kwa mfano, nimezungumza kwa mfano tu wilaya ya Makete. Barabara ina takriban miaka 4 ya kutoka Njombe, kutoka Makete kuelekea Mbeya. Toka tumesaini miaka 4, sentimita moja ya lami haipo hadi leo. Sasa hii ni mfano tu, lakini barabara ya kutoka Njombe kuelekea Ludewa ni same case. Barabara kutoka Lupembe kuelekea Morogoro ni same case. Hizi ni barabara, angalia barabara ya Mbeya mjini pale kwa muda mrefu imekuwa imestaki. Sasa ni vema serikali ikafanya tathmini kwenye hii miradi, ikakamilisha ili tuweze kwenda kwenye hatua nyingine ili miradi iweze kuwa na tija kwa wananchi. Lakini zaidi ni kwenye vyanzo vya mapato. Hii mipango tunaizungumza Mheshimiwa Waziri, tunazungumza kwenye utekelezaji wa mpango. Mipango hii haiwezi kukamilika kama hatuna fedha. Serikali yoyote duniani, cha kwanza lazima tujikite kwenye ukusanyaji wa fedha. Na ukiangalia kwenye mpango wetu, 70% mnakiri kabisa na kamati imekiri, 70% ya mpango inaenda kutekeleza na sekta binafsi. Sekta binafsi itaenda kutekeleza. Kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu ni maono makubwa kwenda kuibeba sekta binafsi. Sekta binafsi ni engine ya uchumi popote pale. Nyie kama serikali hamwezi kufanikiwa kutekeleza miradi yote bila kutegemea sekta binafsi. Sasa kwenye utekelezaji wa mpango lazima tuangalie vyanzo vya mapato. Mheshimiwa Waziri, hatuwezi kuepuka kabisa kwenye kutafuta namna ya kupata fedha kupitia kwenye e-economy, kwenye mfumo, kwenye digital economy. Hii mifumo ambayo Mheshimiwa Rais kila siku amekuwa akisisitiza kuhusu serikali kuwa na mifumo inayosomana, lakini kuachana na utaratibu wa kukusanya fedha kwa taslimu. Kamati imeandika hapa, na nipongeze kamati ya budget, wameandika kabisa kukusanya fedha kwa mfumo wa taslimu ni upotevu wa mapato. Kwa ni lazima tuende kwenye mfumo wa kukusanya mapato kupitia kwenye mifumo, na laidi tupunguze idadi ya mifumo kuwa mingi serikalini. Mifumo lazima isomane ili mapato yaweze kutekelezeka. Nakupa tu mfano tu Mheshimiwa Waziri,
ukusanyaji wa fedha kwenye daraja la Mwalimu Nyerere. Wakati wanakusanya fedha kwenye taslim walikuwa wanakusanya milioni 150, milioni 600. Lakini kwa kusanya kupitia mfumo wanakusanya zaidi ya 1.5 bilioni ndani ya mwaka mmoja. Maana kuna fedha nyingi zilikuwa zinapotea. Nenda kwenye hospitali ya Tumbi pale, ya Tumbi Dar es Salaam. Walikuwa kusanya kwa taslim, walikuwa kukusanya milioni 30, milioni 40. Lakini sasa hizi kwa mwaka ni milioni 600, milioni baada ya kufungiwa mfumo wa Gotiomis kuhakikisha kwamba wanakusanya mafedha kupitia kwenye mfumo. Sasa ni hospitali ngapi, ni maeneo mangapi ambayo fedha hazikusanyi kwenye mfumo, zinakusanywa kwa taslim na zinaenda zinapotea? Kwa serikali lazima iangalie namna gani ya kuhama kabisa, kuachana na ukusanyaji wa fedha kupitia kwenye hiki. Lakini unapozungumzia TEHAMA, Mheshimiwa Waziri, unapozungumzia TEHAMA lazima iendane na speed ya internet. Sisi hapa tumekuwa ni mashahidi. Tunaenda kwenye kulipia hati, unaambia mfumo uko chini. Unaenda kulipia TRA, unaambia mfumo uko chini. Taifa letu kama dunia inakimbizana na mfumo hii na ukusanyaji wa mapato kupitia mifumo, ni vema tukaangalia kuboresha upatikanaji wa internet nchini yenye speed, yenye standard, ili hii mifumo iweze kukusanya fedha kwa uhakika na mapato yasiweze kupotea. Kwa hiyo hilo nilikuwa naliomba sana Mheshimiwa Waziri. Angalia TCRA wanahitaji kama bilioni 480 nadhani. Bilioni 480 ili kuhakikisha kwamba wanaweza kufanikisha hili jambo. Nitumie nafasi hii kuwaomba kuimarisha TCRA ili mifumo iweze kukusanya mapato, lakini pia kuweza kuboresha internet kwenye taifa letu. Tunapozungumza Mheshimiwa Waziri kwenye swala la ukusanyaji wa mapato kupitia mifumo, kuna namna nyingine kuangalia kupitia madini, kama ambavyo serikali tumeona inafanya kazi ya kununua gold na kuhifadhi kwenye BOT, na bado wachimbaji hapa wamekuwa kiomba pia benki zitengenezewe wigo kuhakikisha kwamba wao pia wanakuwa na uhifadhi wa madini kwenye benki kama wanavyohifadhi pesa. Hii yote ni kuhakikisha kwamba uchumi unaendelea kuimarika na mipango yetu inaenda kukamilika. Lakini Mheshimiwa Waziri, eneo lingine ambalo nataka kulizungumza ni eneo ambalo linahusisha upotevu wa mapato. Hatuwezi kutekeleza miradi hii kama rushwa itaendelea kuwa inashamiri kwenye taifa letu. Mikataba mingi inaigharimu fedha. Ukiangalia Mheshimiwa Waziri, tunatumia fedha nyingi kwenda kulipa kwenye watu ambao either wameingia mikataba ambayo baadaye imegeuka kuwa mzigo kwenye taifa kutokana na kwamba tumeshindwa kutekeleza kwa wakati. Lakini zaidi, rushwa kushamiri kwenye usainiji wa mikataba na kuliumiza taifa, tutakwamisha utekelezaji wa mipango. Lakini pili, accountability kama haiwezi kuchukua nafasi kwa watumishi wa serikali, hatuwezi kufanikiwa kutekeleza kwenye hii miradi. Lazima watu wa accountable, na nikupongeze Waziri kuja na mfumo wa kuja kushindanisha watu, kupata watu bora kwenye usimamizi wa ukurugenzi wa haya mataasisi na mambo mbalimbali. Kwa sababu kati ya eneo ambayo serikali imekuwa ikinject fedha ni kuwekeza mataasisi, hizo taasisi mbalimbali ziweze kujiendesha, lakini tuna inject fedha, mwisho wa siku zinaliwa na mafisadi. Hasa ni lazima serikali iangalie namna gani ya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa accountable, lakini tunasimamia swala la upotevu wa mapato kupitia rushwa na kutokusanya fedha kupitia mifumo. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Waziri ambalo nataka kulishauri ni kuhakikisha kwamba ndani ya serikali tuna wizara ya vijana ile pale. Hakuna mpango unaweza kufanikiwa dunia hii kwenye nchi yoyote bila kuangalia wizara ya vijana. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan cha kwanza ndiye champion kuelekea mipango ijayo ya miaka 50 kwa kuanzisha wizara ya vijana. Sasa ukisoma kwenye ripoti huku, ripoti mbalimbali inaonyesha Tanzania tuna mifuko zaidi ya 70 kwenye wizara mbalimbali yanayohusika na wizara ya vijana. Sasa hatuwezi kuwa na wizara ya vijana lakini kuna wizara zingine huko zimekaa na mifuko ambayo inasimamia wizara ya vijana. Ni wajibu na ni muhimu kwa kipindi hiki wizara zote ambazo zina mifuko mbalimbali ambayo inahusisha vijana, mifuko hiyo ikaelekezwa kwa kwenye kapu moja, ikasimamia chini ya Wizara ya Jeuri na Nauka, Wizara ya Vijana na Maendeleo, ili angalau kwenye hili kapu moja tukisimamia tuwe tuna uwezo kufanya monitoring kwamba mfuko gani na mfuko gani haujafanya kazi. Kwa nini Mheshimiwa Waziri? Ukiangalia kwenye hii mifuko 70, kwenye ripoti inaonyesha tumekopesha zaidi ya trilioni 3.5 kwa vijana zaidi ya milioni 24. Hasa kama tumekopesha hizo fedha na vijana nje wanalalamika ajira hazipatikana, ni nani anayekula hizo fedha? Kwa ni lazima tuwe na kapu moja ambalo inaweza kucontrol mifuko yote ambayo inaweza kusupport vijana kwenye nchi yetu. Tofauti na hapo tukufanya wizara ya ofisi ya waziri mkuu na mfuko wa vijana, wizara nyingine tena na mfuko wa vijana, hii mifuko ilivyosambaa kwenda huku, ndipo tunaruhusu kwamba
kuonekana kwa ule utendaji kazi wa hiyo mifuko kusiwe na tija. Kwa ni lazima wizara ya vijana iwezeshwe, iweze kupewa hiyo mifuko yote ikasimamiwa ndani ya kapu moja, ili waziri wa vijana awe na nguvu ya kufanya hiyo kazi. Haya ni maoni yangu, lakini zaidi, Mheshimiwa Waziri, naendelea kushauri kwamba sekta ya kilimo ni vyema pia ikiendelea kuwezeshwa, kwa sababu ni eneo ambalo katika nchi yetu linaongeza sana kwenye swala la uzalishaji. Mvua imeanza kuwa inakata kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tumejikita kwenye kilimo cha umwagiliaji. Tunatamani sana tuendelee kuweka fedha nyingi kwenye kilimo cha umwagiliaji ili wakulima wetu waweze kubadilisha mazingira ya kutegemea mvua, sasa wawe na uwezo kutegemea maji kwa msimu mzima tuweze kulima, kwa sababu bila kilimo taifa letu litapata wakati mgumu, lakini pia sekta zingine zitakwama. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha kwamba tunapohamasisha kilimo tuhamasishe pamoja na barabara za TARURA. Kwa dakika zimeisha? Ndio. Muda wako umeisha Mheshimiwa, nakushukuru. Sianza hata kuchangia sana.